Senator, Senate inavaa imalizwe au ni wazee wanakula pesa yetu bure? Ni watu ambao hawavai kuwa na cheo yoyote. Mungatana kuja kusema ati watafanya sensa Gachagua. Tunasema hivi sisi kwa ground. Gachagua akienda, hata Ruto aende, walichaguliwa pamoja. Hakuna haja, hakuna haja tuweke chawa. Chawa ni chawa yote, waende wote. Kwa hivyo tunataka hivyo Mungatana unafanya, unasema tunataka tuvagie hii uchavu, hii takataka iende kabisa, ituondokee. Imetuchokeza sana. Kwa hivyo Mungatana unatupa muda wako, wewe unaonyesha vile your pettiness. Mungatana hata kwa uwezi njaa kilo kwa siasa. Mungatana wewe umekula pesa ndio useme hivyo. Kwa hivyo tunavalia wote, hakuna kuweka. Jambo lingine ni kwamba ninyi ma MPs na ma senators na wale wengine wanasiasa, kuna kitu hamuna sense ya mind. Hiyo sense imeisha, kumaanisha mumesahau Gen Z wako ground, wako tu wamenyamaza tu, hamujui wamenyamazia nini.